I am right kwamba race ya 2022 Mudavadi and Wetangula will run, but they will not win. We want to work with somebody who is going to win. We cannot remain out of government for 10 years and then another 10 years because ndugu yetu mkubwa amefanya hesabu vibaya. Today I ask you, kwamba Deputy President William Ruto is not just a front runner, he's a clear front runner who is going to win. Wote mumpigie kura wakati atakuwa anaunda serikali, akipatia Lusaka hii, apatie nani mwingine hii, ajue anapatia watu kutoka jamii yenye imemsaidia akapata kiti. Mukiringa, kwa sababu Wetangula amekuja hapa amesema Khalwale ni muongo, mjue tuliringa in 2013 tukasema Ruto na Uhuru wameshtakiwa ICC, hawatapata kiti ya rais. Walipata, hawakupata. Tukarudi hapa na story mingi, Tiara, Tini, Mria, 2017. Abanea, tulikuja, hatukuja. Tukasema, sijui NYS, sijui Eurobonds, nini kasia. Ruto na Uhuru, walipata, hawakupata. Alafu mnataka sasa tuendelee na hiyo uongo, Ruto apate, akishashinda Raila, Raila ataruka tena, ataenda kwa handshake na Ruto, atatuacha kwa matamu. Bana Beru! Bana Beru! Ikura ya President wa Kenya 2022, mkupira wina! Ruto! Mkupira wina! Tumu na tia kula la mwana wepe. Tumu. Tumu.